Hello guys, karibuni tena katika mwendelezo wa video zetu. Asante sana kwa ambao umesha subscribe channel yetu, inajulikana kama DMG Info 2. Asante sana kwa ambao unazidi kufuatilia video zetu, unai-like, unai-share na kucomment. Leo nimekusogezea video ambao utaenda kuangalia jinsi ya kudili na ujumbe wa Smartcard never paired. So kwa utangulizi tu nimejaribu kufanya video nyingine inayohusiana na mambo ya Azam. Although kwamba channel yetu hii ni inahusu mambo ya tips and tricks katika masuala mbalimbali ya kompyuta, simu na kama Azam installation. So kutokana na jumbe nyingi za watu ambazo wanaulizia sana kuhusu habari ya Azam installation na baadhi ya errors ambazo zinatokea labda katika vingamuzi vyao, tumeamua kuangazia au kufanya video ambayo inaenda kuelezea jinsi ya kutatua ujumbe wa Smart never paired au sababu ambazo zinafanya kupata ujumbe wa Smartcard never paired. So jambo la kwanza kabisa, ujumbe wa Smartcard never paired unaweza kujitokeza endapo na unatumia au umenunua kingamuzi na kadi kwa mara ya kwanza. Hii inatokea kwa watumiaji wapya wa Azam. Licha ya kusajili kwa majina, namba na simu na pamoja na namba ya NIDA, bado unatakiwa utakapoenda kukiwasha uweze kukipea au kukiactivate decoder yako ya Azam na pamoja na kadi. Kwa AzamTv wanaunganisha kadi na decoder viweze kumatch, na wanafanya hivyo ili kutoweza kutumia kadi moja kwa zaidi ya kingamuzi kimoja, ikiwa ni pamoja na kuweka ulinzi wa kutoweza kusambaza channel za Azam kwa kadi moja, especially kwa wale wanaotumia set top boxing. So ukiwa ndio umenunua setup nzima ya AzamTv na umeshafunga dishi na kupata signal kama kawaida, hatua inayofuata ni kupea au kuactivate kingamuzi chako kiweze kufanya kazi. So awali ya yote kabisa, inabidi ulipie kifurushi chochote cha Azam ikiwa hakina promotion. Kuna vile ambavyo vinakuja na promotion labda mwezi mmoja, miezi mitatu, hivyo havina haja kulipia sasa. Lakini kama vile ambavyo havina promotion yote, basi utahitajika kulipia either mwezi mmoja au kifurushi aina yote kama cha wiki cha ngapi, ili kusudi uweze kuactivated kwenye decoder yako. So unahakikisha kwamba unalipia kwanza kifurushi cha chochote kile cha Azam. Baada ya kufanya hivyo, utabonyeza katika simu yako *150 *50 alafu alama ya reli. Huduma hii ni bure kwa baadhi ya mitandao ya simu, especially Tigo. Huduma hii wanaitoa bure, lakini Voda inabidi uwe na salio la kawaida kwenye simu yako. Kwa kama unatumia Tigo, basi utaserereka fresh bure kabisa, lakini kama ni Voda, basi unatakiwa uweke voucher ya kawaida kwenye simu yako. Na unaweza kufanya hivi kwa line kwa simu yote ile, haijalishi kwamba ni ile umeisajili kule. Jambo la pili, unatakiwa uwe umeshanakili namba yako ya kadi. Baada ya kufanya hivyo, utabonyeza katika simu yako *150 *50 alafu alama ya reli. Itakuletea ujumbe wa kuchagua either Kiswahili au Kiingereza, lakini chini yake unaweza ukaona wanakupa namba za kuwasiliana nao. Kwa hiyo utachagua kama ni Kiswahili utabonyeza 1, kama ni Kiingereza utabonyeza 2. Baada ya kubonyeza hivyo, watakwambia ingiza namba yako ya kadi. Kwa hiyo utaweka ile namba ya account yako ya AzamTv ambayo ni ya kadi, ambayo ni tarakimu 12. Kisha weka, utabonyeza okay. Then utaona machaguo ya huduma unayoitaka. So katika hatua hii utaenda kwenye huduma ya mwisho ya 4 ambayo ni ya kuwasha kingamuzi chako. Baada ya kubonyeza namba 4, watakwambia watawasha ndani ya dakika kuanzia 5. So unakuwa unatakiwa uache TV yako na decoder ikiwa on. Kwa hiyo baada ya muda wote ule utaona unapata huduma ya AzamTv. Channel zinakuwa zinaonekana kulingana na kifurushi ambacho umelipia. So hiyo ndio sababu ya kwanza ya kuona ujumbe wa Smartcard never paired. Hivyo ndivyo unaweza ukatatua tatizo hilo, ni kwa njia ya kwanza. Sababu ya pili,
Sababu ya pili ambayo inaweza kusababisha kuona ujumbe wa Smartcard never paired, inaweza kuwa umechomeka kadi kwenye kingamuzi ambacho sio chake au kipya. Hii inatokea hasa kwa wale wenye vingamuzi zaidi ya viwili na wanajikuta wanachanganya kadi, au inaweza ikawa mtumiaji amebadili kadi, either iliharibika akaomba nyingine, au kingamuzi kiliharibika akanunua kingamuzi kingine ila kadi ni ya zamani. So pale ambapo inatokea moment kama hii, utakapochomeka kadi itakuonesha kwamba Smartcard never be paired. Pale ambapo inatokea kingamuzi kimeharibika na kiwezi kutengenezwa kikapona, unaweza kwenda kununua kingamuzi kingine ila ukatumia kadi ya mwanzo au ya zamani ambayo ulikuwa unaitumia. Kwa hali hii itabidi ufanye tena kupea kingamuzi au decoder yako. Hivyo kama umebadili kadi labda kwa kupotea au labda kadi iliharibika, utawapigia na kusajili akaunti mpya, ila kingamuzi ni kile kile cha zamani. Hivyo itakulazimu pia kupea kingamuzi upya. Endapo utachomeka kadi bila kumarriage au kupea, basi dhahiri shahiri utaletewa ujumbe wa Smartcard never paired. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi ambavyo unaweza kadili na ujumbe wa Smartcard never paired. Jambo lingine, labda inaweza ikawa haijachomekwa sawa sawa, lakini pia imechubuka sana katika zile sehemu za zile bati zake za motherboard ya kadi. Inaweza ikawa labda ina uchafu, sometimes inaweza ikawa na uchafu, kwa hiyo inatakiwa unashauriwa uifute wakati wa kuichomeka. Lakini wanashauri pia ni vizuri kwa ufanye kuchomoa na kuchomeka ile kadi kutokana na matatizo ambayo yanaweza kujitokeza. Ni vyema ukaona nakili namba yako ya kadi pembeni, ikihitajika wakati wa kulipia kufanya malipo inakuwa rahisi wewe kufanyaje kulipia bila kuchomoa kadi. Matatizo yanayotokana na kuchomoa kadi, unaweza ukajikuta kwamba kadi yako inaharibika au kuna uchafu utakaoingia mle kwenye ile port ya kuweza kuingiza kadi na kadi isifike au isichomekwe sawa sawa inavyotakiwa. Na mimi nitakuwa umejifunza jambo. Kama ni mara yako ya kwanza hapa katika DMG Info 2, basi usiache kusubscribe channel yetu inajulikana kama DMG Info 2. Hadi wakati mwingine.